Mama tata nimenda letangane Mama tata nimenda letangane Mama Ndiwe mulu mangu. Ndime. Ndeli kirosari ndi ndazariyo. Tikira vana vakuti. Korona ndakulumba. Mapetira zitoni. Korona ndakulumba. Wisi ndimba. Yali ramuka solo buti foni. Wali mkite foni kilo kuli ramuka solo. Tesi puku siyaba nyogosi ya kusua. Asi foni ya nuni hoti plate bia. Ina uti ulimbi mwagasia. Ula amuka nino. Wandamba buu ure perami. Wandibwa na buu ure. Msoli wisi ndimba. Mana usika tupamba negale mani. Uchi ndisa ndulabia. Njanda ukubi. Tula sunu. Mujinga zivomba. COVID-19. Ikasikia kia nzo ende ndalusutu. Vese kulia, tunawo kuperega. Mbubolo kwa wisi ndimba. Ngayo mago tujiani. Ina ndimba. Ni nzezi nzo achika. Nui kilosa renjo wa geta njei. Tulie. Kuli mtu ulia mapepa na inu. Nwa waka sika anamunzi. Waka chana abana tuwa kuna nzala. Waka sika kili kakulia mapepa. Ai man, how? Aya mapepa mendagabi kila kuti ichi kwa machifute ndilipo ni uti ndimesi mago. Anicha kuli anti mfola kwa mango wakati tola kuti. Nilwa kutawani mbiya gasi angula mpua balika kufuzi kampao. Uchi ndisa ndulabi yawe. Takuja yawe. Dawe chagulia, tandigwe mali. Awa kwele tendisame plani ya mapone. Ulizi uigutidino uli corona. Uli lockdown. Solo. Olo uyinke guli ulo manga. Ta ako pendi bataka kukubona. Kambo izi ntuzi yonse ziri ulo ketwe. Foto. Foto si gini. Yes. Nika gomise. Ndiyisi ya kumarira chulo high school. Ndipaya kateni kabusu. Pia yebo kaiske maigistralesen. Mutalubi utimagandi kwa tagandi likireti sigisi. Pana bachi kolo nganda baisya. Saku yanda utinchite kutieni. Guyaka busike malu mago. Siyanansi ya kutuba nandi mawafuka. Achu. Uyuma alumu. Bama, jayi nkondo ya siva. Yeeey. Bola, bola. Bola. Kolongi siyanka niyago ndakari kwa amba. Ndakari kwa amba na. Iyo mdara. Ule shwa kutishwa nga ula pumpama na angu kusika kakabe so. Ndali kuti walu kuchita my excellent lessons. Ani walu ula langwe. Ya kwa ambuli na natulibana balo. Kwa ambula nyamai. Weza, nchezi chana kazeo. Weza. Ula mwote zabi eno indi chati tangwe wana ringi. Mama, mlege kundibuzi kia maringi. Mwamkwe nanyi. Techi ndi cha maringi page. Uwe mulu manu naka luku mochola mwana angu. Chaka zizi natu bulidingi. Sorry mwana. Sorry mdara. Iwo mda, tandi lipe soli wa mkwena. Tumibu zizi ka soli wago. Soli tako kusia doti. Nduwa kapa mkwena mkwena mkwena. Mwema nisi kwenye mbinka. Musike mdara kwa mbwena. Niyama. Ah no, soli logo ulizi. So mwe wangu wali wandisi. Nee mama. Ndizo ubona. Uwa tumbuko beda. Nti mkwena mkwena. Muzikini ndizika mbuyira. Iswebo toba chika ndu. Aswebo toba na. Tukumbira uwa bilirwa. Abasi mulao. Na esizika chidwa. Intenda zika mchwa pchongano. Akutikiwa lakwa zikiriro zika vana. Kulache. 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 Kulache.
Ola chair.